Rihana amezitaja sababu zilizomfanya kubali kufanya onesho la halftime ya finali ya Super Bowl 2023. Miongoni mwa sababu chache alizozitaja Rihana ni kwamba kuwa mama kulimpa ujasiri mkubwa wa kuona anaweza kufanya chochote kwenye hii dunia. Pili, alikubali wito huo kwa ajili ya mwanaye kumshuhudia kitumbuiza jukwani kwa mara ya kwanza. Februari 12 mwaka huu Riri atalibariki jukwaa hilo kwa takriban dakika 13 za mapumziko, ambapo imeelezwa kwamba tayari kuna zaidi ya setlist 39 tofauti kwa Riri kuonesha ukali wake mbele ya maelfu ya wahudhuriaji.